Kuambatana na mabadiliko ya joto, mabadiliko ya hali ya hewa pia yanaleta mabadiliko kwenye kiasi cha mvua na mzunguko wake au majira yake. Bila shaka wewe kama mkulima umekuwa ukiona matatizo katika hali ya hewa, wakati mwingine mvua inakuja, wakati mwingine mvua inakuwa nadra, wakati mwingine msimu na utarajia na ukuji. Umeshuhudia hayo? Ni kweli mvua zimekuwa zinakuja kwa wakati ambao sio. Mm-hmm. Na inakuwa na sababu ya sisi kama wakulima kutokupata mazao kwa wakati. Bwana George, ni kwa nini haya yakatokea? Haya ndo tunaita mabadiliko ya tabia nchi. Kwamba hali ya hewa imebadilika. Imebadilika kwa maana kwamba misimu imebadilika. Mvua zinachelewa kuja au haziji kabisa au zinakuja kidogo. Kwa hiyo inaleta matatizo kidogo kwa wakulima kujiandaa vizuri. Kwa hivyo Bwana George, ungemshauri mkulima kama Grace kujitayarisha kivipi? Andae shamba mapema kwamba, lakini awe tayari amejiuliza nataka kulima nini kwenye msimu unaohusika. Kwa mfano vuli sasa hivi, anapaswa awe amejiandaa, aandae shamba lake, aandae mbegu bora katika mazingira aliyopo. Inajulikana kwamba anataka kulima zao gani, mbegu zipi ambazo ni mbegu bora, sio bora mbegu. Mbegu bora anazo, kama kunahitajika samadi, mboji, amekusanya kila kitu, ili hapo muda ukifika anatakiwa apande kwa nafasi zinazotakiwa kwa wakati unaotakiwa. Na kwa vile joto na maji vyote vinaathiri mchakato mzima unaochukua nafasi kwenye udongo, mabadiliko ya hali ya hewa hivyo yanasababisha mabadiliko kwenye udongo wa ardhi kwenye ulimwengu mzima. Hivyo tunapaswa kuangalia kwa makini udongo wetu, na mtaalamu wetu anatuelezea jinsi gani. Tumesema misimu imebadilika. Kule kubadilika ina maana kwamba hata kuozesha mazao, masalia ya mazao ni ngumu. Sasa kama mvua haijanyesha, hata wale wadudu walioko kwenye ardhi hawawezi kuozesha kilichoko pale. Panakuwa pakavu. Na kuozesha ili lazima kuwe na unyevu wa kutosha. Hali kadhalika yale mazao aliyoacha shambani, mabaki ya mazao hayawezi kuoza kwa sababu kuna jua kali. Na maji na uhusiano wake uko hapo. Kama ukavu umeongezeka, ina maana hata maji kutoka mlimani kwenye vyanzo kuja huku upande wake huu hayatafika mengi. Kwa sababu maji hakuna. George, labda kukumalizia kwa kifupi, ni miti gani ya lishe ambayo Grace anaweza panda ili apatie ng'ombe wake? Miti kama kaliandra, kama lusina, iko aina nyingi nyingi. Alafu majani pia yapo, kama hizo naita matete, napier grasses hizo. Zote hizo ni nzuri kwenye mazingira haya, zikafanya vizuri sana. Mabadiliko ya hali ya hewa inamaanisha hali ya hewa haitabiriki. George anathani kuwa mvua katika eneo hili inaweza kupungua, ambayo itakuwa vigumu kwa Grace kupanda majani ya ng'ombe wake. Kwa hivyo, anahitaji majani ya malisho kama kaliandra, mulberry au lukina, ambayo yanastahimili ukame na yanapata malisho mwaka mzima. Kupanda kaliandra, chimba shimo la futi moja urefu na upana wa futi moja. Panda miche na mwagilia vyema. Lazima iwe mita moja kiumbali.